Karibu tena mtazamaji. Kwanza kabisa tujiliwaze ambapo kwenye makala ya Mirindimo Rais William Ruto ameibua vituko akifafanua jinsi alivyotembea na mkewe Bi Rachel Ruto tangu alipoapishwa, huku Mike Sonko akionyesha alivyobadilika kimienendo kwa kuimba nyimbo za injili. Kwa mengi zaidi tumpishe Victor Mlama na makala yapendayo ya Mirindimo. Hakuna wewe ni anayetukunjulia jamvi letu ni pasta mpya mtumishi Sonkore Kivanguli Mbuvi Kioko. Hadi Faruk Kibet, Mr. Fix It wa Hasla, anasema Sonko ni good boy. Ukiangalia vile amevaa nguo nyeupe, I mean kila kitu tu ni ya Mungu. Hii mtu unaonekana tukimwombea atakuwa sawa. Ama kweli Sonko wa jana si Sonko wa leo. Mimi ndio nimechukua ile kiti da Faruku ya deep state sasa ya ukweli. Mtu yote akigusa President William Samoei Ruto tuko na yeye. Sonko huyu anayecheka leo alitikiswa sana wakati wa handshake. Kisha asanteni sana. Kwa hivyo mimi nataka kwanza nichukue nafasi hii. Rais Hasla anaeleza jinsi anavyotembea na mkewe hubalake la moyo. Kwa niaba ya familia yangu na nimeandamana na mke wangu Mama Recho yuko hapa. Na nikisema nimeandamana inakaa kama ni maandamano. Okay. Tukiachana na hayo, kuna mgonjwa wa Mirindimo. Nilishikwa na home nikazidiwa nikalazwa, hata sasa hivi tunaongea niko hospitali nililazwa. Nakwambia niko hospitali nililazwa, hasa mgenitumania pesa za matumizi, maana basi niko kwenye hali mbaya kweli. Huyo mgonjwa wetu yuko kwenye kikao cha ulaji wa nyama choma, japo anasema yuko hoi bin mahututi. Nakwambia niko hospitali nililazwa, hasa mgenitumania pesa za matumizi, maana basi niko kwenye hali mbaya kweli. Hawataki watu waje watembee, hii hospitali ni private, hawataki watu hawa private. Hayo ya vipetipeti vya pereveti ni nafuu. Tuingie vijiweni. Nani huyo? Ndio hizo nimeziona huko. Mgonde. Mama jitu kubwa leo na mtoto mdogo afu nenda kwa mume huku lalia eti. Kwa mume ndanzeje. Nikauliza. Kama ndereva sikapangele huyo. Jamaa anawaeleza marafiki kuhusu masaibu ya jirani. Mtu mkubwa kweli yaolewa. Mmekuta jalamba hilo wewe. Mwenyewe waimba kageze ukashindwa wauya. Ndale kwangwa ni kwangwa. Sindikize yakaone mwenyewe. Mgosi mwenyewe ni mputa gana. Kwangwa ni kwangwa. Baada ya mshene ni muhimu kujiliwaza. Mimi ni Victor Mulama.